zimepamba tamasha za visiwa vya Lamu zilizofanyika kuonyesha utamaduni wa wenyeji wa kaunti hiyo ya Lamu. Tamasha hizo za 16 ziliwaleta watu kutoka pande zote za ulimwengu na ziliamsha mji wa Lamu kwa shamra shamra za kila aina. Mwanahabari wetu Agnes Penda anaarifu. Baada ya miaka mitano ambayo ilionekana kuwa migumu kwa kisiwa cha Lamu, baada ya baadhi ya mataifa kutoa tahadhari ya usafiri kwa wananchi wao, sasa mji wa Lamu umeinuka tena. Hii ni baada ya kufanikiwa kwa tamasha 16 ya utamaduni mjini humo. Tamasha hiyo iliwaleta pamoja watu kutoka matabaka mbalimbali, na hasa watu kutoka visiwa vya Lamu walionyesha tamaduni zao kupitia ngoma na michezo ya kila aina, kando na vyakula vilivyoandaliwa. Kabla marufuku hayo, Lamu imekuwa ikionyesha watalii wa kigeni na humu nchini tamaduni zao kupitia tamasha hii. Lamu ambayo imehesabiwa kuwa turathi ya kitaifa na iliyotajwa na shirika la UNESCO kama kivutio, ni moja wapo visiwa vya kale zaidi ulimwenguni. Lamu ikiwavutia watalii katika eneo hili. Ingawaje ni kivutio kikuu, Lamu imepata pigo kufuatia misuzuru ya visa vya ugaidi, ikiwemo kutekwa nyara kwa watalii, jambo lilofanya baadhi ya mataifa kuwakataza watu wao kufika Lamu. Already we are seeing that we've had significant numbers of visitors coming into Lamu, and most importantly, we're also seeing tourists making their way back to Lamu. All of the people of Lamu for what has been really a very warm and wonderful welcome. It's wonderful to be back here. It is such a beautiful part of Kenya. You have such extraordinary islands, the mainland, everything, and particularly the people of Lamu. Balozi wa Marekani nchini Robert Godek ni miongoni mwa wageni mashuhuri waliofika Lamu kwa sherehe hizo, hivyo basi kuwapa matumaini wenyeji kwamba utalii utafufuka katika kisiwa hiki. Agnes Penda, KTN News.